Naam, kwa habari ambazo tunazipata sasa hivi mpenzi mtazamaji ni kwamba Cabinet Secretary for Foreign and Affairs ambaye ni Musalia Mudavadi ameweza kuondoka nchini Kenya. Hii tu ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema kwamba hakuna mfanyakazi kwa serikali ambaye ataruhusiwa kuweza kuondoka nchini Kenya akielekea ziara za nje. Kwa ripoti hiyo, moja kwa moja Rais Ruto alikuwa amezungumza hata pia akiweza kuwathibitishia Wakenya kwenye mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza akiwa pale X na vijana wa Gen Z. Lakini tumeweza kuona kwamba Musalia Mudavadi ameweza kuondoka nchini Kenya na baadhi ya viongozi, hii ikizidi kutoa taswira ambayo haipaswi, sababu Rais Ruto alikuwa ameweza kuahidi Wakenya. Fahamu kwamba Musalia Mudavadi ameenda ziara ya Zanzibar, ziara ambayo huenda ni ziara ya kimaendeleo na ziara ambayo ikaleta faida kubwa nchini Kenya. Lakini pia fahamu kwamba Rais Ruto anazidi kuangaziwa sasa hivi, huku vijana wa Gen Z wakizidi kumtazama waweze kuona kama mambo ambayo alizungumza na kuahidi tatendeka, sababu afadhali ingeweza kungoja hata huyu jamaa ngoje kama basi hata mwezi njaondoki, sababu serikali iko katika hali ngumu ambapo vijana wanazidi kupinga serikali. Tuzidi kungoja, tuzidi kuona mambo yataenda kivipi. Zidi kutoa maoni yako na usiweze kusahau kuzidi kufuatilia habari zetu za Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso.